Idadi ya wagombea huru kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu imenakiliwa kuwa ya juu zaidi kuliko miaka ya hapo awali. Hili likitilia shaka uaminifu wa vyama na vilevile iwapo kweli vyama vinaendeshwa kidemokrasia na kuhakikisha kwamba wapiga kura ndio wanachagua viongozi wanaowania kutupitia mchujo. Anatuarifu Millicent Kubai. Uchaguzi huu umevutia wagombea wengi huru wanaosema waliamua kuchukua mkondo huu baada ya kutemwa na vyama vya kisiasa vilivyodai hawakuwa na umaarufu. Hata hivyo, utapeli na kukosekana kwa uwazi katika vyama vingi vya kisiasa mbali na kupelekea kupotea kwa kura za mwaniaji wao, vilevile hatua hii ya mapendeleo kutoka kwa vyama kumepelekea uongozi mbaya. Nilizungumza na baadhi ya wagombea huru na wale wanaowania kupitia vyama visivyo na umaarufu na walitoa maoni yao. Ulakai na utapeli wa vyama na ile hali ya kutokuwa na uwazi ndio hiyo imeleta watu kuja independent wengi. Inatakikana sheria iwekwe kwa hizo vyama ya kulainisha mambo ili ule mtu ambaye anafaa na anachakuliwa na watu kama ni nomination ama kwa vetting board iwe kitu ya uwazi. Isiwe wewe uko na pesa ngapi. Lakini saa hizi ninahakikishia wa Kenya ya kwamba 3/4 ya mabunge zetu, ile ya county and national assembly, itakuwa na watu wa independent kwa wingi. Kwa sababu yale walipata kwa vyama wengine, lakini sisi tuliamua kwa sababu ya wananchi. Imekuwa changamoto. Mimi nilipoingia chama cha TAP nilipata mkombeazi mwingine, lakini kwa uwezo wa Mungu tumekuwa na kinyang'anyiro na lazima tukue na competition is healthy. Na nilifurahi kuwa huyu mkombeza mwangu wenza mwenye alijiuzulu akaniachia chama na nikabaki peke yangu. Tumekuwa na changamoto za hapa na pale katika Azimio. Tulikuwa tunasema zoning itakuwa western, pia sisi tukakuwa na changamoto. Utapata kwamba vyama vingi huwa wanachukua marafiki wenye walikuwa wanashirikiana na governor au senator au mbunge. Sasa mimi niliona kwenda kutafuta vyama kama hivyo si vizuri. Ni heri niende wananchi, tabu za wananchi zinatakana utokee chini uchakuliwe na wananchi, ndio kesho yake nitakuwa kwa vile vyama vikubwa ambavyo wako. Najua tabu ambazo tumepata kwa ajili ya uongozi wetu ambao ulikuwa mbaya kwa miaka 5 iliyopita. Tusifanye makosa ya kurudia uongozi huo, kwa sababu ninaamini ya kwamba mimi kama mkaaji wa Shuruku Mugai naelewa vyema makosa ambayo yametokea. Bado tuna shida demokrasia kwa vyama. Kwa hivyo tuna wale watu walidhania wako na wengine wenye watanunua certificate za vyama. Kwa hivyo watu wengi wakaamua waende independent. Kwa hivyo ni maombi yangu kwamba vyama viwe funded properly, viwe organized, so that IEBC ipewe mamlaka ya kuendesha uchaguzi katika vyama, primary election ya vyama, ndio tuwe na democracy na ukweli na transparent katika vyama. Kumekuwa na ufisadi katika vyama. Kwa mfano mimi nikikwambia saa hii nimekuwa katika vyama 3 kabla nifikie chama cha maendeleo Democratic Party, ambapo niligundua kwamba ufisadi ni mwingi. Unalipa pesa lakini unafika mahali unaona kuna ukore fulani. So najaribu kufikiria kwamba wengi walikuwa disappointed na mambo kama yale ambayo anaongelea. Ukienda kwa chama watakuambia nomination fee, uenda membership fee inafika hadi 1100, ambapo hauna hakika kama watakupa. Kama wewe sio relative, kama wewe si unakuja na nani kwa chama, utakosa hiyo ticket na ili hali umelipa hiyo pesa. So nina encourage watu waende na independent ili watu wachakue mtu kipinafsi. Na hiyo laini ya independent haina karama mingi. Eneo bunge la Malava lina wagombea huru 8, ambapo mgombea wa ubunge alikosa kufika mbele ya tume ya IEBC kuidhinishwa, huku wawakilishi wadi wakiwa 7, ambapo 6 kati yao tayari wameidhinishwa. Millicent Kubai, West TV, eneo bunge la Malava, County ya Kakamega.